Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu mnaendelea vizuri na mko salama salimini, na hiyo ndio furaha yetu, na tunakuja kuwakaribisheni kusikiliza matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo tarehe 18 Machi mwaka 2026 tutakwenda kugusia hali ya usalama ya kidiplomasia na hata ya siasa kama Mungu atatupatia uwezo. Na tukianza na hali ya usalama, inasemekana ya kwamba utulivu wa kiasi umeripotiwa Jumatano hii tarehe 18 Machi mwaka huu katika bonde la Ruzizi pamoja na maeneo ya milima ya kati katika wilaya ya Uvira, kufuatia mvutano mdogo ulioripotiwa siku ya jana Jumanne tarehe 17 Machi mwaka huu kwenye baadhi ya maeneo ya mapambano. Kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani vinavyolingana, vinadai kuwa mvutano huo ulizidishwa na kusambaa kwa taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Upotoshaji huo wa habari unadaiwa kuchochewa na baadhi ya mitandao ya kidijitali pamoja na vyombo vya habari vinavyodaiwa kuwa karibu na waasi wa M23 RDF, hali iliyochangia kueneza hofu miongoni mwa raia. Ila hali ilivyo uwanjani inaweka wazi kwamba vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vikisaidiwa na makundi ya kujilinda ya wapiganaji wa Zalendo vinaendelea kushikilia nafasi zao katika maeneo kadhaa ya kimkakati. Uwepo wao umethibitishwa hasa katika kijiji cha Kirungu, ukiendelea hadi Biliba bila kuripotiwa kwa hatua yoyote ya kurudi nyuma, japokuwa kuripotiwa kwa mapigano mengine yaliyozuka tangu asubuhi ya leo tarehe 18 ambapo vikosi vya jeshi la Kongo FARDC vikisaidiwa na makundi ya washirika wake lilipambana na wapiganaji wa Ngumino Twirwaneho wanaounga mkono na waasi wa M23 RDF. Na kulingana na vyanzo kadhaa vya kiusalama vya ndani vimedai kwamba mashambulizi hayo ya kwanza kwa risasi yameripotiwa majira ya saa 2:30 ama 8:30 katika eneo la Buhonde kabla ya kusambaha hatua kwa hatua kuelekea kwenye maeneo ya juu ya Kiziba, eneo la kimkakati linalotazamana na bonde la Ruzizi. Milipuko na milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika, hali iliyosababisha taharuki kubwa miongoni mwa raia. Kwa upande wa operesheni, harakati za kupelekwa kwa vikosi vya nyongeza zimeonekana kwa upande wa majeshi ya serikali, hasa kwenye muhimili ama akse ya Kirungu na Muramvya, jambo linaloashiria uwezekano wa kuongezeka kwa mapigano katika siku zijazo. Vyanzo vya kiusalama pia vinaeleza kuwa vikosi vya serikali viko katika hali ya tahadhari ya juu, tayari kukabiliana na jaribio lolote la kurejea kwa mapigano. Pia vinasisitiza dhamira yao ya kuzuia mashambulizi yoyote kutoka kwa waasi wa M23 RDF AFC wanaotuhumiwa kupata msaada kutoka nchi ya Rwanda. Licha ya hali hii ya utulivu wa muda, mazingira ya usalama bado ni tete katika sehemu hii ya Kivu Kusini. Wakazi ambao bado wanaathiriwa na matukio ya hivi karibuni ya vurugu wanaendelea kusubiri kurejea kwa amani ya kudumu katika eneo hili muhimu la kimkakati. Hali bado ni ya sintofahamu na yenye kubadilika haraka, huku taarifa kutoka uwanjani zikiendeleza kusambazwa. Wakazi waliokumbwa ghafla na kurejea kwa mapigano wanatafuta maeneo salama, wakati pande zinazohusika zinaonekana kuwa na nia ya kuimarisha au kurejesha udhibiti wa maeneo haya ya kimkakati. Na kwa upande wa kidiplomasia, licha ya umakini mkubwa kuelekezwa katika mgogoro wa Mashariki ya Kati ama Mwainoria, hasa katika vita vya Iran, Marekani inalenga kurejea kikamilifu katika kushughulikia mzozo nyeti katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Katika siku za hivi karibuni, utawala wa Marekani umeongeza juhudi za kidiplomasia ili kuhimiza kurejea kwa mazungumzo kati ya Kinshasa na Kigali, licha ya tofauti kubwa za misimamo kati ya pande hizo mbili. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya kidiplomasia, vinadai kwamba mikutano ya maandalizi imefanyika Washington, ikiwa na lengo la kuandaa mkutano wa pande tatu unaotarajiwa kufanyika leo hii Jumatano tarehe 18 Machi. Lengo kuu ni kuzileta pande hizo karibu zaidi ili kujenga msingi wa mazungumzo utakaoweza kuchangia kupunguza mvutano mashariki mwa DRC, eneo ambalo limeendelea kushuhudia hali ya sintofahamu ya kiusalama.
Sambamba na juhudi hizo za kidiplomasia, mamlaka za Kongo zinajaribu kutoa uhakikisho kuhusu athari za mazungumzo hayo. Kwa upande wa bunge la taifa la Kongo, linadai kwamba baadhi ya viongozi wameeleza kuwa makubaliano yoyote yatakayofanyiwa huko Washington hayatakuwa na vizuizi kwa uwekezaji wa kimataifa au ushirikiano na washirika wengine. Wabunge wanasisitiza umuhimu wa kulinda uhuru wa kiuchumi wa nchi, huku wakiahidi kuonyesha umakini na uwajibikaji katika kufuatilia mchakato mzima wa mazungumzo hayo. Kauli hii inalenga kutuliza wasiwasi wa sehemu za umma na wadau wa kiuchumi wanaotilia mkazo uwazi na usawa katika mikataba ya kimataifa ya DRC. Katika mazingira haya ya kidiplomasia yenye changamoto, kufufuliwa kwa mazungumzo kati ya Kinshasa na Kigali kunaonekana kuwa kwa muhimu kwa utulivu wa kikanda, huku matarajio yakiwa makubwa kuhusu matokeo halisi ya juhudi hizi. Na kwa upande mwingine, katika mkutano wa mashauriano ya faragha kufuatia kuzorota kwa kasi kwa hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa tathmini ya kutia wasiwasi, likibainisha mabadiliko ya mzozo kuelekea katika vita vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya juu. Kiini cha mjadala hiyo kilikuwa ni shambulio la tarehe 11 Machi mjini Goma lililosababisha kifo cha mfanyakazi wa kibinadamu wa UNICEF. Kwa mujibu wa wanadiplomasia kadhaa, tukio hilo linaashiria hatua mpya ya matumizi ya droni zenye silaha ambazo sasa zina uwezo wa kushambulia maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu, hivyo kuhatarisha moja kwa moja maisha ya raia na wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu. Kutokana na hali hiyo, Baraza la Usalama limetaka kufunguliwa kwa uchunguzi huru ili kubaini wahusika wa mashambulizi hayo. Wajumbe wake walisisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa kibinadamu ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu na yanaweza kuhesabiwa kama uhalifu wa kivita ama crime de guerre. Chini ya uongozi wa Marekani ambayo inaongoza baraza hilo kwa kipindi hiki, mijadala pia imeonyesha kuongezeka kwa msimamo mkali wa kidiplomasia. Wito umetolewa kwa waasi wa M23 kujiondoa mara moja na bila masharti kutoka maeneo wanayodhibiti, hususan kwenye muhimili ama aksi ya kimkakati kati ya Sake na Goma. Wakati huo huo, baadhi ya wajumbe walisisitiza umuhimu wa kuheshimu mamlaka ya taifa ya Kongo, wakitaka vikosi vya kigeni visivyoalikwa kuondoka katika ardhi ya nchi hiyo. Hii inakuja huku kukiwa na mazungumzo kuhusu uwezekano wa kuwekwa kwa vikwazo dhidi ya wadau wa nje wanaodaiwa kuunga mkono waasi wa M23 RDF. Wakati mchakato wa kuondoka kwa taratibu wa MONUSCO ukiendelea, Baraza la Usalama linatafakari kurekebisha wajibu wake. Rasimu ya azimio iliyojadiliwa inalenga kuimarisha ushirikiano wa vifaa na msaada wa kiufundi kati ya MONUSCO na vikosi vya kikanda vya SADC vinavyofanya operesheni chini ya ujumbe wa SAMI DRC. Ulinzi wa raia unaendelea kuwa kipaumbele kikuu, hasa kwa kuimarisha njia za misaada ya kibinadamu, wakati maelfu ya watu wakikimbia makazi yao kuelekea maeneo ya Uvira na sehemu nyingine za Kivu Kusini. Majadiliano hayo pia yameonyesha udhaifu wa juhudi za kidiplomasia za kikanda, hasa zile za Luanda na Nairobi, ambazo zimeonekana kutokuwa na athari ya kutosha katika hali halisi ya mapigano. Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, Bibi Bintou Keita, alieleza kuwepo kwa pengo kubwa kati ya makubaliano ya kisiasa na hali halisi ya mapigano yanayoendelea uwanjani. Na kwa upande wa mamlaka za Kinshasa, kikao hiki kinaashiria kutambuliwa kwa uzito wa hali ilivyo na jumuiya ya kimataifa. Hata hivyo, pia kinaonyesha hali ya kutokuridhika kwa Baraza la Usalama kutokana na kushindwa kwake kuweka utekelezaji wa kusitisha mapigano. Katika muktadha huu, kile kinachoitwa sasa vita vya droni kinaweza kubadilisha mwelekeo wa mzozo huu na huenda kikasababisha hatua kali zaidi za kimataifa katika
wiki zijazo. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kukomesha awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kuzidi kupata habari motomoto kutoka kwetu, baki sambamba nasi hapa kwenye channel yetu ya Kibenge TV ili uzidi kufaidi zaidi. Tukutane kwa majaliwa. Asante.